Haya, sasa tuko upande wa Rabin, tunataka tu flag off uweze kutoka, tunaenda destination ni Nakuru. Destination Nakuru, na tuna flag off sahi. Kwanza nadhani shukuru watu wa Rabin, watu wa Rabin wamekaribisha, tumekaribishwa Rabin. It's a very nice place to be. Rabin, watu wa Rabin, nashukuru sana mmetukaribisha and I really appreciate. So sahi destination yetu ni watu wa Nakuru, tunakuja Nakuru. Mtungoje pale. Yes. So vuvuzela ndio na flag off. Hey. Mimi ndio na flag off hapa. Watu wa Nakuru hapo KFC hapo West Side Mall. Haya. Alafu bado tukava live ikienda kwa nini sasa? Utakuja muende mbele huko. Haya. Haya. Sio ngine kama line zinaendelea. One. Everybody call it, call it everybody. One. Two, three, four. Live inaendelea. Yes. Okay, kama kawaida venye niliwaambia, I'll be keeping updating you. Mimi kama mtu wa Manyu lazima nihakikishe amefika Nairobi. So acha tumfuate hako hapa mbele. Safi. Hata mimi ndo Arsenal. Niko ndani haki afiki. Sisi watu wa Arsenal tuna hurumia hii watu ya Chelsea. Aya, vuvu mwenyewe. Yes, exactly as I told you that today we wanted to escort our beloved great friend up to Rima, a restaurant, so that we will come back to fanya kazi ya shamba. Yeah. Araburia, Nairobi. All yeah. Right. Nairobi. Sasa watu wangu, hivi ndio tumekuwa tukifanya live. Araburia yako mbele, sisi tuko nyuma. But since sasa tumeflack up, ndio watu mpate kidogo tumsindikize. Tunaendelea leo, destination ni Nakuru. So watu wa Nakuru, mkuwe tayari, mtu receive. Yeah. Hivyo tunasonga. Ndio yako hapa mbele. Hapo anasonga. Mambo yamechapika. Mambo yanachapika. Eldama Ravi. Ravi bhai. Ravi kaza. Tutamaliza. Ravi. Lakini Ravi mko sawa ba. Kwani hertaka. Hiyo. Hey! Tukisonga hivyo. Unaonaje? Safari koje? Nakuru tunakuja. Eh. Watu wangu wa Nakuru. Sasa we come. Mbona mwenye amesema msijaribu kupea lift?
Eh, Sef Gani, yani anaitwa Meshack Mirumi. Kama video ni kama drama. Raburia. Aya, ndio tumeelekea Nakuru Highway. Tumeexit ya Ravine Town ndio hii. Aya, utupata Nakuru? Nakuru. Utupata Nakuru. All right, thank you so much. Let them live. Sasa tunaelekea Nakuru, so watu wa Nakuru mko tayari mturisi. Kaende, kaende.